Mimi mwenyewe ni mlemavu na nilikuwa mlemavu through a doctor injection at the age of 12. Na kabla wazazi wangu wajapata pale ya kunipeleka, ilibidi nitembee na magoti for more than 3 years. So nikiona mtu kwa social media akiwa highlighted ya kwamba ana crawl, I feel it because I know their challenges and I feel their pain. Kwa hivyo wakati ambao niliona Evelyn na my friend here wali highlight a mother in Turkana anababana na mzigo yake kupeleka sokoni akitembea na magoti, na pia kijana mwenye anaenda kutafuta masomo ana crawl, anatembea na magoti kilomita 5. I know how difficult it is, na ndio sababu niliamua wacha ninunue hizi, na huwa nanunua kila mwezi kutumia percentage ya salary yangu ili niweze kuwafikia. Kwa hivyo ni kudone tu, napatiana tu ndio iwafikie pia. So I urge the people of the social media, whenever they see these ones, they should actually highlight so that we can try to assist where possible. And I call upon members of parliament, they have CDF, please just set aside, even if it is 1% of your CDF kit, give us assistive devices. Just allow me maybe to walk. You know, crawling is quite stressful.